huku ameshika mike, huku anaongea masuala ya chama, huku pia ananipa na chupa ya maziwa. Wale wakati mnakuja hapa nyingine, nyie ni mama zangu, mwingine dada zangu, mimi ni familia ya UWT. Tunasema ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni nini? Ukatili wa kijinsia ni uonevu anaofanyiwa mwanamke au mtoto mdogo na watu ambao wana nia mbaya na wenye tabia mbaya. Kitendo ambacho kinakemewa na kinapigwa vita na viongozi wa nchi. Kesi mbalimbali ambazo hufanyiwa watoto wadogo na wakina mama. Kesi hizo ni kesi za jinai, lakini zinahusiana na masuala ya kujamiana ambazo za sexual intercourse. Kuna kesi za kubaka, rape cases, lakini kuna kupigwa kwa kina mama bila sababu za msingi. Walio pia ni kesi ambazo zinasababishwa na mfumo wa kike. Kitendo ambacho UWT nadhani inaipiga vita, lakini jeshi la polisi pia inaipiga vita usiku na mchana, hatulali kwa ajili ya kesi hizo. Lakini moja kwa moja niwaambie kwa nini kesi hizi zinatokea. Kesi hizi zinatokea kutokana na kukosa maadili. Kukosa maadili, lakini pia kuna imani za mtu mmoja mmoja, aidha ya dini au ya kikabila. Kuna kabila zingine haifai, maana wanasema hana manufaa. Hivyo mtoto wa shule anaachwa nyumbani akisubiri kuozeshwa, aidha kuolewa, na hata kwenda shule. Sasa wewe unaita ni ukatili. Kwa nini mtoto wa shule, mtoto wa kike asiende shule? Anatakiwa aende shule na ni haki yake ya msingi. Kazi na watu